Wakika hizo ni shutuma za uongo kabisa, hazina ukweli wote hata kidogo. Hazrat Ahmad hakufia chooni. Wale walimuona wanasema wazi kabisa kwamba alifia kitandani. Hakufia chooni hata kidogo. Hawa wanaosema kwamba alifia chooni wala hawakuweko pale alipofariki. Mashekhe hawa ambao walikuwa na uadui na kumkashifu, hawa ndio walikuwa mbali kabisa, kafia Lahore. Lakini wale walikuwa pale karibu naye sema kabisa kwamba yeye amefia kitandani, kifo cha heshima. Na alikuwa wakati mwingine fahamu zinamtoka anaswali, fahamu zinamtoka anatayamam alafu anaswali tena, hivi hivi fahamu zikimtoka akipata akizinduka tena anaendelea na kuswali. Sasa hizo kwa hakika ndio hali ilivyokuwa. Sasa ni desturi ya manabii wa Mwenyezi Mungu kusingiziwa vitu kama hivi. Alisingiziwa mengi, wengine wanasema alikuwa mwendo wazimu. Lakini nani asielewe kwamba kila mtume alitolewa kashfa za namna hiyo. Na hiyo ndio alama ya ukweli wake. Kama awe nabii, alafu asitokee mtu akumshutumu namna ile, basi unabii wake utakuwa na shaka. Kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako watu walisema alikuwa mwendo wazimu, watu wengine wanasema alikufunika, wako watu mpaka leo wanadai telefoni ukimwi wakati hata ukimwi ulikuwa hauko katika zama zake. Lakini mtu ambaye akutuka naye huwa akuchaguli tusi. Kwa hiyo mitume wa Mwenyezi Mungu kupatikana watu wa namna ile kwa kashifu na kuwasingizia, hiyo ni sunna ya mitume ambayo ni lazima uipitie. Sasa kuhusiana na wale ambao walishuhudia, tunaye mwandishi wa kitabu hapa ambaye aliandika kitabu cha maisha ya Hussein Ahmad. Hichi ni kitabu Mirza Ghulam Ahmad of Qadian, kiliandikwa na bwana Ian Adamson. Mwandishi wa kitabu Mwingereza huyu, katika ukurasa wa 177 wa kitabu chake, anaeleza jinsi kifo kilivyomkuta katika saa zake zile za mwisho. Anasema siku yake ile, siku ya mwisho ile, anasema aliendelea kuandika kitabu chake kipya ambacho kinaitwa A Message of Peace au ujumbe wa amani. Anasema kitabu hicho kilikuwa kinatoa ushauri ambapo mabaniani na Waislamu ambao walikuwa na korofishana sana kwa kupigana kuuana mara kwa mara huko India, kwamba waonyeshe heshima kwa wale watakatifu wa dini zote hizo mbili, kwa kutambua kwamba wote walikuwa ni watoto wa Mungu mmoja na ni wenyeji wa nchi moja, hivyo waweze kuishi kwa amani. Yanasema alimaliza kuandika kijitabu hichi mnamo 25 mwezi Mei, akamkabidhi ya katibu mkutasi wake, na baada ya swala zile za jioni akaenda kutifanya matembezi yake. Alikuwa na desturi ya kufanya matembezi ya kutembea na kadhalika kwa ajili ya afya. Kwa hiyo alirejea ndani ya saa moja na akaenda kulala kama ilivyo desturi yake katika wakati ule ambao anakwenda kulala. Anasema wakati wa usiku alijisikia kuumwa na madaktari wakaitwa. Anasema wakatambua madaktari kwamba alikuwa ni mgonjwa sana. Alikuwa wakati mwingine anazimia, kuzinduka na kuzimia kutokana na maumivu au maradhi yale. Asubuhi na mapema akauliza Hussein Ahmad, je, ni wakati wa swala? Na mmoja wa wafuasi wake alikuwa amesimama pembeni ya kitanda chake, akajibu ndio uzuri, ni wakati wa sala. Kwa hiyo pale akatayamam, kufanya ile wudu, kutawadha kwa kutayamam sababu ilikuwa ni mgonjwa kitandani. Kwa hiyo akaanza kuswali. Anasema katikati ya swala akapoteza fahamu, yani akazimia. Alafu anasema akazinduka tena na kuanza tena kuswali, akimaliza ile taratibu. Alafu anasema tena akarudia katika hali ya kupoteza fahamu, na kila alipokuwa akipata fahamu alikuwa asikisikika akirejea kusema, "Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wangu mpendwa." Haya ndiyo kauli zake za mwisho zilizokuwa kitamka. Wakati wa 4:30 asubuhi, ilionekana kwa wale waliokuwa wamemzunguka kwamba walimsikia akivuta hewa kwa nguvu mara mbili, kisha akafariki akiwa kitandani, sio chooni kama wanavyodanganya mashaka. Kwa hiyo mtume wa Mwenyezi Mungu kwa hakika ni lazima apitie hali ya namna hiyo, wapatikane watu wa kumsingizia. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba alikufa kifo cha heshima na alikuwa anamkumbuka Mwenyezi Mungu, alikuwa katika ibada, na kauli yake ya mwisho ni ewe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wangu mpendwa. Sasa ni ada na desturi kama nilivyosema ya manabii kusingiziwa. Kwa hiyo hatuoni ajabu kwa ustadhi kama huyo kumsingizia Sayyidina Ahmad alayhi salam kwamba alifia chooni, lakini huo ni uongo ambao umekuwa ukienezwa kwa siku nyingi sana. Sasa uongo kisemwa mara kwa mara, hatimaye unakuja kudhaniwa kwamba ni kweli.
lakini si kweli. Kutokana na wingi wa idadi ya wapinzani wa Sayyidina Ahmad, mwongo mmoja anaeneza jambo hili huko, mwingine anaeleza jambo hili kumwingine. Sasa wale watu ambao hawajasikia majibu haya, basi wanaanza kuamini wakadhani ni kweli. Sasa kwa kuwa idadi yetu ni ndogo, majibu yetu haya yanakuwa hayafikii watu wengi. Sasa huu then uongo unazidi kuenezwa tu, kuenezwa tu. Uongo ukisemwa sana, basi baadaye watu wanakuja kudhani kuwa ni kweli.